Cosmo, baby, Cosmo, ndani ndani. Cosmo, joy mwenyewe. Cosmo, easy kazi. Ninasema hivi, kama tungekuwa katiba yetu inafanya kazi, sheria inafuatwa kabisa. Kwani manicheuri, tuwa kimakende Raila Amolo Odinga. Angesimama kwa uraisi. Angesuiwa. Sababu alifanya nini? Alifanya treason. He saw himself as people's president, as a president. Penalty ya hiyo ni dead penalty. He's supposed to face dead penalty. Huyu Raila Amolo Odinga. Kama tunafuata sheria, kama wale wengine, Raila Odinga anafaa kuwa chera. Chusi, chusi, senator, professor, mtu amesoma kuliko mwenye alisomea welding West German, Raila Amolo Odinga. Meru senator, ituka bituli, alisema Madoadoa, atutaki hapa uwashingisu. Waka they misinterpreted, so bad. Alimanisha, tunataka kama ni UDA from top to bottom. Leo koni manicheuli, tuati makende. Musee koni manicheuli, Raila Amolo Odinga. Amesema huko, Isioro, aminu wachio. Amesema ati ataki Madoadoa. Tunataka DCI sahi wafanya kazi yake. Wa arrest Raila Amolo Odinga. We need Raila Amolo Odinga to be arrested immediately for incitement. Juu ya Madoadoa. Kama sio hivo, Senator Wameru, asu DCI na serikali yenyewe for defamation of character. Ndiyo hivo tunataka. Tunataka koni manicheuli, tuwaki makende ashikwe mara moja. Na apeleke mahakamani. Haikuchukua 1 minute. Senator Wameru alishikwa immediately. Kwani Raila yeye hako apavu tero, ndio tunauliza. Ingine huko Meru, senator amini governor wa Meru, kiraitu Mirungi anaenda nyumbani. Tuko na mama women rep. Kagwira Mwangaza, ako sharp sharp, atamtoa asubuhi na mapema. Huyu CS wote wakina Matiangi, wakina huyu Kimunya wanatafuta kazi sababu kazi yao inaisha. Wanakuja kutangaza kwa Meru hapa. Ni kazi wanatafuta, wanajitafutia kazi. Wakina drug dealer koni drug dealer, mtu wa kuuza madawa hali hasa ni Joe. Governor Uparanya wote wanaenda nyumbani wakinongwae. Ni kazi wanatafuta, wakina Matiangi kazi yao inaisha. Msitanganyike na hao watu. Ni kazi wanataka. Wacha na watu wengine wapate hiyo kazi zao saa hii. Kazi mo easy kazi. Ndiyo mina sema. Kuhani manicheuli, Raila Amolo Odinga, will never be the president of this nation. Ninawaambia hana numbers, Mandela kuachil, iyo yote, Galisa, Nipiri Samoi Ruto atasweep yote. Kila pahali, hata Nairobi atasweep. 14 counties, Rift Valley, including Samburu. Hata akienda huko, kuna kura. Raila alikuwa anaenda. Pomet, Green Stadium, wakati wakupiga kura alipata zero. Ndiyo hiyo nasema, Raila hana numbers, dikuenda anaenda nyumbani. Mwisi hatari simbiri nyamoi biyechu ene, Uhuru Kenyatta ametuibia, tutamufunga. Akona kesi kotini. Awalipi taxes, haa watu wawili, hata Raila Odinga. Wanaangaisha, wakina Kalioki Humphrey, wakina huyu mama, Keronje Tabita, lakini yao inakuja. Cosmo is Cosmo. The 50th president is Bill Samoei Ruto. I, Cosmo Kipchumba Choy, I approve this message 100%. Thank you.